Sijakuja kukusumbua ukose amani, kwa sababu hata watoto wadogo pia wanapumzika, lakini anatusaidia tuangalie mbele. Hii ni maandiko ya kutusaidia kuproject ahead na kuangalia maisha yetu tunayabeba namna gani. Kwa maana tumesema uhai ni kipawa. Kukua na uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Musa anasema, this life is short in a nutshell. This life is short. Nikuwa nimeongea na mama kabla hajaenda hospitali. Na hakuwa naongea kama mtu anaenda. Alikuwa na nguvu. Mama alikuwa ni mtu ambaye ana maneno ya tumaini. Na wakati aliongea nikamwambia, basi wenda hospitali na tukaomba na tukaamini kila kitu itaenda sawa. Hakuna alijua mama anaenda kupumzika. Na kwa hivyo that is a lesson to us. Hiyo ni funzo kwetu kwamba mtu anaweza kwenda wakati wowote. Na kwa hivyo mwandishi huyo anatuambia life is short. Hata hiyo miaka 80 ni chache sana. Tukilinganisha na maisha ya milele na milele. So, swali ni je, Mungu amekusaidia umepitisha miaka fulani. Hapa tuko na watu wako na miaka hata zaidi ya hiyo 80 kwa neema ya Mungu. Na ninaomba Mungu awaongezee miaka nyingi wale umefikisha 80, mufike na huko mbele kabisa katika jina la Yesu. Na kuna wengine ambao wanaweza kuwa wamefika 15, 13 na wanaweza kuona hii miaka ni nyingi sana. Waje nichape maisha. Waje nikule raha kidogo kwa sababu nimeambiwa na pastor miaka ni 80. Sio wote wanafikisha 80. Sio wote wanafikisha 70. Doing with your life. Unafanya nini na hii kipawa muhimu sana ambayo inaitwa uhai? How are you spending your time? Wakati wako unautumia kivipi? Je, unatumia wakati wako kumpendeza Mungu ama unatumia wakati wako kujifurahisha? Nashukuru Mungu leo nimesikia maneno mengi sana ya siasa. Nafikiri hata ni kama ninaenda nikiongea siasa leo. Hii ni mazishi special. Asante kwa kutuletea waheshimiwa. Hata leo nimekaa na waheshimiwa nikaanza kusikia harufu ya waheshimiwa. Nimesikia vizuri. Nimesikia kama nimekaribia state house. Na kumbe siasa si rahisi eh? Wana siasa. Kumbe siasa si rahisi. Nilifikiria hii kitu ni kitu rahisi sana. Kumbe it is work. Na wakati nilikuwa nasikiliza nikaelewa kwamba Mungu amewahi kupatia mwanasiasa fulani nafasi kwa wakati fulani. Ndio. Na kwa wakati mwingine akapea mwingine opportunity from God. But the question is, wakati tunapewa hiyo nafasi tunaitumia namna gani? Kwa sababu haiko hapo forever. Tunaombea wale ambao hawakupata wapate siku ile nyingine. Na wale ambao wamepata tunaombea wafanye kazi nzuri kwa neema za Mungu. And by the way, tunawaombea. So, life is short. Na Moses akasema tusaidie tuhesabu siku zetu ndio tupate hekima.